Wakiongozwa na mwenyekiti wao John Maputo Walucho, wanabodaboda hao wamesema kuwa serikali iliongeza bei ya mafuta kwa pesa nyingi sana, huku wakipunguza kwa pesa kidogo tu ambayo haileti utofauti wowote. John Maputo Walucho, nikiwa chairman wa Webuye SK stage. Sisi tunashangaa na hii serikali yetu ilianza kupandisha mafuta na shilingi 5, ikapandisha na 15, ikapandisha na 20, ikaongeza tena kupandisha na 20. Sasa kuteremusha, wanateremusha na shilingi sijui 2, wameteremusha tena wanasema ati shilingi 7. Sasa pato tuko tuna shida ya mafuta. Tunaumia sana kulingana na hii kasi yetu. Ni William Otuoma, nikiwa member mmoja wa bodaboda hapa Webuye SK stage. Kulingana na venye serikali inasema imeshukisha mafuta, sisi hatuoni kama kuna utofauti yoyote. Juu wakati ilikuwa inapandisha na pesa mingi. Na kusukisha inasukisha na shilingi 2. Sasa sisi kama bodaboda, bado hatujaona unafuu wowote. Miongoni mwa changamoto wanaopitia wanabodaboda hao ni kuwa licha ya bei ya mafuta kupanda, abiria nao wanasalia kwa bei yao ya kawaida. Abiria nao hawaelewi kama mafuta ilipanda. Ile distance tuliendanga tu na shilingi 10, ukimpepa ukimwambia aongeze shilingi 5 hataki. Ajui, yeye ajuangi kama mafuta imepanda. Hiyo ndio sasa challenges zenye tuko nazo kwa wingi sana. Aidha, wameitaka serikali kupunguza bei ya mafuta na kurudisha katika bei ya hapo awali, huku wakidai kuwa mafuta ndio shina la kila sekta ya maisha. Naambia serikali itusaidie isukishe mafuta. Hapo tutakuwa na afueni. Nataka hata ifike 80. Wakati tulikuanga 80 ama 100 hapo tulikuwa tunasikia afadhali. Upande wa bei ya bidhaa hapo siwezi danganya, kuna utofauti kidogo. Hasa kama sukari, kama sabuni, tumeona kuna utofauti kidogo. Lakini bado tunaomba serikali iendelee kushukisha hizo bidhaa zaidi. Nikiripoti ya runinga ya Balozi kutoka maeneo ya Webuye Mashariki mjini Webuye, jina langu ni Oluoch Millicent.